Mungu aliyounganisha mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Noeli na Renata wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri hapa mbele ya Mungu na mkutano huu kwa kupeana yamini na kuahidiana, wakaonyesha hayo kwa kutoa na kupokea pete na kwa kushikana mikono, na wanena kuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi, awalinde. Bwana awaangalie kwa wema na upendo wake, awajaze wingi wa baraka za rohoni na neema, mkae pamoja katika maisha haya na hatimaye muwe na uzima wa milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Zaburi ya 128 tutaisoma. Zaburi ya 128. Tazama, atabarikiwa hivyo mtu yule amchaye Bwana. Siku zote za maisha yako, naam, ukawaone wana wa wanao. Utukufu una baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa Israeli aliyewarehemu wenye nyota wawili, awajalie kuwa pamoja nanyi. Na sasa ye Bwana, wajalie wazidi kukubariki. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa Israeli aliwarehemu ninyi nyote wawili, awajalie kuwa pamoja nanyi. Na sasa ye Bwana, wajalie wazidi kukubariki.
kanuni yote katika ibada hii leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi tunapogongamanisha watu hao wawili, hatuna budi kumshukuru Mungu aliyowajalia kwa kuwaita katika wito huu wa ndoa takatifu. Basi Mungu wa mbinguni awajalie wazidi kubarikiwa na wazidi waishi maisha ya uaminifu, wakadumu kwa viapo na maagano walioyaingia, na Mungu ajalie kuyatimiza. Basi tuanze ibada yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndio amri iliyo ya kwanza, tena na ya pili yafananayo nayo hivi: mpende jirani yako kama nafsi yako, hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili tegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na neema zake zisizo na kikomo. Tuombe. Mwenyezi Mungu mwenye rehema, uzisikilize dua zetu, uwajalie hawa watoto wako, tunawabariki kwa huduma yetu, wazidi kupewa baraka zako nyingi, kwa Bwana wetu Yesu Kristo aishie na kumiliki pamoja nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Kutoka katika waraka wa Paulo mtume mbarikiwa kwa Efeso sura ile ya 5 kuanzia na mstari wa 22 mpaka mstari wa 33. Neno la Mungu kutoka katika waraka wa mtume mbarikiwa Paulo kwa Efeso sura ile ya 5 kuanzia na mstari wa 22 mpaka mstari wa 33. Ndugu, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa alimtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama haya,
bali iliwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo, imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe, ujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena kwa habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampendaye mke mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke wake asikose kumstahi mumewe. Hilo ndilo neno la Bwana. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Haleluya, haleluya. Bwana akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Haleluya. Wow.
Farisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hakusoma ya kwamba yeye aliyewaumba alimuumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Ndilo neno la Bwana. Wimbo. Yeah.
asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi maneno yale ya Injili ya Mathayo sura ile ya 19 na ule mstari wa 6b unasema hivi: basi aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Basi aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwandishi wa kitabu hiki cha Injili ya Mathayo, inafika wakati anaeleza huduma ya Yesu na changamoto ya watu wanaoitwa Mafarisayo. Mwambie jirani yako, Mafarisayo. Mwambie mwenzako, kwenye ndoa yako kuna Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nataka nimwambie Noeli na Renata, ndoa yenu haitakosa Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndoa yenu haitakosa nani? Mafarisayo watakuja kwa ajili ya kudadisi. Mafarisayo watakuja kwa ajili ya kuchunguza. Mafarisayo watakuja wakati mwingine kutaka kuharibu, kwa sababu hawapendi kuona Noeli na Renata mmefanyaje. Wakati mwingine hawatapenda kuona ndoa yenu ina amani. Wakati mwingine hawatapenda kuona ndoa yenu ina baraka. Wakati mwingine hawataona ndoa yenu ikiinuliwa. Mafarisayo watakuja. Sasa tunaona huduma ya Yesu ikakutana na watu hao wanaoitwa Mafarisayo. Wakamwendea Yesu. Wanapoenda kwa Yesu, wanamjaribu, wanamuuliza swali. Na lile swali linasema hivi: hivi Yesu, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila? Kanisa, ni halali kumwacha mkewe kwa kila? Lakini Yesu anawajibu na wageni: je, hamkusoma katika Torati? Akawaambia, imeandikaje katika Torati kwamba alichokiungamanisha Mungu mwanadamu asifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa sababu Renata na Noeli wamekiri mbele yenu na wamekiri mbele za Mungu na mbele ya madhabahu ya kwamba wao ni mke na mume, basi mwanadamu yeyote asiwatenganishe. Wazazi wasio na nafasi ya kutenganisha ndoa yenu. Ndugu wasio na nafasi ya kutenganisha ndoa yenu. Marafiki wasio na nafasi ya kutenganisha ndoa yenu. Jamii isiyo na nafasi ya kuwatenganisha na ndoa yenu. Na kama vile tulivyosikia waraka ule wa Paulo mtume, maneno ya Mungu anasema hivi: basi wanawake wawatii nani? Na wanaume wafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa leo mwingine mbele za Mungu, wewe ni nani? Mpende Noeli na wewe Noeli mtii nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi alichokiungamanisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana usikie kuomba kwetu. Mwenyezi Mungu Baba milele, ulijalie kanisa lako limwone mmoja umoja na amani, ulimalishe linapoteswa kwa ajili ya jina lako na kulijalia kuwatangazia mataifa yote injili yako. Wabariki maskofu wote, hasa askofu mkuu wetu na askofu wa dayosisi yetu na wahudumu wote wa kanisa lako, ili walichunge kundi lako kwa uaminifu. Ukawabariki wote wanaokutumikia katika kanisa lako. Bwana usikie usalama usalama. Na watoto wetu na vijana wetu walelewe katika kichwa cha jina lako takatifu. Uwajalie mwangaza wa Roho Mtakatifu wote wanaofundisha na kuzielekeza akili za watu pamoja nao wafundishwao na kusikiliza. Ee Bwana usikie kuomba kwetu.
Waponye wagonjwa na kuwasaidia wote wanaowagusa, uwalinde wasafiri, uwafariji wenye huzuni, uwasaidie wenye shida. Utubariki sote tuliokusanyika hapa leo kukuabudu, pamoja na ndugu zetu wote wasiokuwepo hapa, pamoja na wanafunzi wote wa kanisa lako. Wajalie wote wasioamini kweli yako, pamoja na wote waliojitenga, ili masikio yao na mioyo yao ifunguliwe wapate kukugeukia. Tukiushangilia ushirika wa watakatifu, kwa kushukuru kwa wateule wako wote waliofariki katika imani yako. Tujalie pamoja nao kufurahi katika utukufu wako wa milele. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Utujalie hayo Bwana kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Bwana akae nanyi. Wimbo na matoleo. Baba wa mbinguni, ambaye kwa neema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee
Yesu Kristo, ili wote wanaoamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba wa neema, tunakusihi ili sisi tupokee mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alikuwa mkate, naye akisha kushukuru na kukutukuza akamega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaini mle, huu ndio